pia waziri mkuu amenipa fursa pia ya kuenda huko Cairo. Misri, waziri mkuu katamka Pierre Konkifa. Nimesikia furaha sana. Mungu bwana akitaka kukupa anakupa. Kama hivi leo hii niko katika bunge, bunge tukufu ndani ya Dodoma, ni taarifa. Ni raha sana nimejisikia. Sikutegemea kama itakuwa ni kukanyaga katika hili bunge. Mazungumzo yeye baada kuniona akasema ameniona katika clip, kwa hiyo baada kuniona uso kwa uso, kwa hiyo amefurahi sana kuniona. Kwa hiyo amefurahi pia kuhamasisha timu ya taifa. Mimi huwa nafurahi mtu hata akisema vibaya, aseme vizuri, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo uwezi kujua, inawezekana mtu ameteleza. Unajua binadamu hukosea, kama Mungu anasamehe, kwa nini binadamu asiweze kusamehe?